Socialite maarufu nchini Zimbabwe, Genius Kandungure, akifahamika kama Jinimbi, amefariki dunia. Jinimbi amefariki kwa ajali ya gari aina ya Rolls Royce katika barabara ya Barrowdale huko Harare, Zimbabwe, leo asubuhi. Msemaji wa jeshi la polisi huko Harare, Zimbabwe, Paul Nyathi, amethibitisha taarifa hiyo huku akisema Jinimbi amefariki na wenzake akiwemo Video Vixen anayefahamika kama Mimi Moana pamoja na Limumba Karim. Ukikidaiwa walikuwa wanatoka club maarufu Harare ikifahamika kama Dreams Night Club kusherekea siku ya kuzaliwa ya Mimi Moana. Jinimbi na wenzake wamefariki baada ya gari yao kugongana na gari nyingine. Shuhuda wa ajali hiyo amesema Jinimbi alikuwa akiendesha gari kwa spidi sana. Jinimbi amejizolea umaarufu mkubwa sana huko Zimbabwe, ni mfanyabiashara ambaye anamiliki nyumba ya kifahari, anamiliki magari tofauti ya kifahari, ambaye pia anamiliki kampuni ya Pioneer Gas ambayo inafanya kazi katika nchi tatu, Botswana, Afrika ya Kusini pamoja na Zimbabwe, lakini pia alikuwa ni mmiliki wa club ya Dreams Night Club. Jinimbi amezaliwa Oktoba 10 mwaka 1984. Amefariki akiwa na umri wa miaka 36 na alikuwa katika vichwa vya habari kwa matukio tofauti ikiwemo kukwepa kodi, na utajiri wake haujathibitishwa kutokana na biashara zake nyingi kutoziweka public. Lakini inakadiriwa alikuwa na utajiri wa hadi kufikia US dola milioni 10, yani zaidi ya bilioni 23.